Wangwana wa Kirinyaga. Kirinyaga Moriega. Mwadhani Agosho. Gaino Mwega. Endesho de. Tusalimiane wani hivi nione wangwana wa Kirinyaga. Hey. Ala. Minaona Kirinyaga mumeamua ama bado? Kirinyaga mumeamua ama bado? Kerugoya mmeamua ama bado? Nikuzimia ama ni Kenya Kwanza? Nikuzimia ama ni Kenya Kwanza? Hebu nione wala wanasema ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza.